We're taking over another day, another reaction. You know what? Come on, Skaka. Got a video reaction all the way. You know what I say? All the way from Congo, DRC. You know what I'm saying? It's all about Congo, come on, Congo. It's all about DRC. Yani ya muhuri, ya kidemokrasia, ya Congo. Unyamu is mwingi. Anitwa Innoss'B, you know what I'm saying? Anitwa Innoss'B kama Innoss'B. Nita vivo ni boy vana sakari souza. It's all about reaction. It's all about all the view. It's all about Swahili reaction. Amazing kabisa. Kutoko vivo ni boy vana sakari souza. Innoss'B, mapema kabisa mwaka unaanza po. Na kushia aliachi albamu yake flani. Bab kubwa kabisa. Nini etuwa motel nini? Motels 66 motel something like that. So you know wana pronounce vipi kifaransa. Nikona jina ni gumu kweli. Ila leo pia amechia video flani amazing ya nyimbo inaitwa Sukali. I don't know sukari imesimama kwa upande gani au ni sukari ya Kiswahili ambayo inamaanisha sugar. I don't know. Weka comment chini kwa kutoka DRC ili nielekeze nijue what's pop. Ila kwa sasa sasa tumwangalia Innoss'B, you know boy. Unyamu's mwingi. Subscribe hapo chini kwenye bread butter, turn on notification kwenye alama kengele. Unakuwa kwanza number 1 number 1 kupata reaction card za kinyama. Pia ni follow Instagram, TikTok, Snapchat the Vanis Kaka. Ni DM niambia vipi the boy. Vanis Kaka is the boss pop. Come on, mind the t-shirt za Unyamu's mwingi. Link kwa description. Mimi na hangu hapa na black flani na white flani. Nimeshindwa kuvaa white sababu ina reflect kwenye light. That's why sijavaa white. Ila na order chini hapo link kwa description. Ila kwa sasa tusikize Innoss'B, you know boy. We go. Imbo amekaa kama bongo hii. Jizo beta beat. Naona mazingira flani kama Zanzibar flani. Umo yani. I don't know. Tu fais rêver les gars de mon ghetto. Ouh. Avec la silhouette de tes formes. Nimegundua kwa Innoss'B kucheza mpira ajui bwana. Anyway, weka comment chini niambie sukari inamaanisha nini, utakomentisha zaidi. Let's go. Nimependa ninavyomwangalia demo hapo. Tu fais rêver les gars de mon ghetto. Ouh. Avec la silhouette de tes formes. Let's go. Woo. Je vois que tout le monde adore ton style, baby. Woo. Ça promet donc je m'investis. Okay, it's all about friendship, mzee. Eba comment chini, niambia kwa mba mchizi, anasema nini, mzee. Anamsifia mtoto nini. Niko excited kujua nini anachokiimba, mzee. Seul avec toi, sentir ton parfum, ouais. Wow. Wow, nimependa short mzee. Nimependa short mzee. Utazani peponi. Nimependa short na nyuma kwa hata ndo ni sunset au kuna light fan ameweka imekuwa bab kubwa sana. Mcheki mwana dada mzee. Wow. Bolingo sukali. Also bolingo sukali flani. I don't know. Sukari ni ya sugar au sukari na maana nyingine kabisa kwenye Lingala. I don't know, man. Kilo liwa. Sukari. Kilo liwa. Wow. Mwanangu na kiuno chake flani hivi mwanangu ni yani le. You know what? Let's go. Woo. Kikuwa nicho kipenda kwa Innoss'B, nishakiona hapa. Kuna
ni yuko poa sana kwenye aina ya mabiti yote ambayo mabiti yote iko vizuri kwenye kuimba. Unajua tumemsikia mama wanaita nini Afro Congo ile style flani hivi amkali kwenye midundo hiyo hapo hiyo. Unajua mdundo flani kama R&B flani na ana flow nao fresh kabisa. Boringo suka suka sukali. Ah! Umo. Bolingo noe ambinga neti mopaya. Woo! Na uti musika na moni na suka awa. Woo! Kelinga dule. Wow. Oswanye na basharme. You know what? Na moni nga na yoto kreye familia tobota ba. Ah. Bale, nimependa ishoti the way it is. I don't know director video ni nani. Ila kuna quality flani yuko poa sana mzee na vitanda vya Zanzibar viko aina hii mzee, chini kuna uwazi mkubwa sana hatari unaweza ukaenda huko mzee, chini huko chini kajificha mtu mwingine, kuna vimba hapo ukiondoka kumbe chini kuna mtu anapanda mwingine. By the way, napenda hivi vitanda the way zilivyo mzee. Usalingani nyango yabe ulizingani nyango. Man, look, man, cheki bahari mzee. Cheki bahari, cheki the one of onekana, cheki white sand moja hatari sana. Na Zanzibar kuna sehemu kuna kitu kinaitwa safari bro, yani mnaenda na majahazi hadi katikati kabisa bahari mzee. Kuna kimlima fulani cha mchanga bahari kinakuwa maji yakiondoka, pana kwa kama kijisiwa cha mchanga kwa muda mfupi fulani. Mchana. Kwa hiyo bao kubwa mzee. Bao kubwa man. Mazingira mazuri man. I like it man. Check him on Angle Blooms, eh? Wow, man. This was Spanish, it was a Malago Azul Flanny, Baharia Blue. Oh, shit. Mama! Lolo. Woo! Ebwana, eh? What am I mind you, Kams? Oh, hey! You know, it's a faidi, babu. Menino malvado. Dizeres bem como fazer amor. Ah, ah. Woo! Era tão bom. You know, boy? Jamaka kakichwa katikati mwanangu, anapigwa joto la kufa mtu hapa shingoni. Cheki mwanangu, unaona mambo pale. Era tão bom. Hatari. Era tão bom. Pale mzee. Woo! Umo, umo. Wow. No. Woo! Let's go, say. No. Man, nimependa sana yu wet sandy flani babu kuwe sana. Na director alitengeneza hii video mzee kapatia sana rangi mzee. Woo! Woo! Man, look at this guy, man. Yani final mwishoni ndo anatupigia guitar. Ah, man. Cielo. Woohoo! Umo babu. Bala, mecha simaga sana kama mtu napenda sana alas of music mzee. Napenda guitar kusikiza, napenda saxophone, napenda kusikiza drums, napenda kusikiza ni I mean, I like music mzee. Na mind kinoma mzee. Yani cheki ile guitar mzee ilivyoingia. Sikia hapo. Hapo. Kupa babeki. Sikia hapo. Hapo. Oho. Wow. Yani hiyo guitar gianza nalo tu kama mara kwanza nyimbo ilivyoanza nyimbo ingekuwa
better than the better, but it's better, bestie, bestie. Man, scale of yet, man. Oh, yes. Abo. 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 I like this shit, man. Wow. Pick up the Congo pan like a champagne yam Congo mtoto atakoma. Nita viva the boy Vaniskaka ni Souza. I told you another day, another reaction, mzee. It's all about DRC Congo. Kinyamuzi kabisa. It's all about Innoss'B, mzee. It's all about sukari. Unajua kuna sukari ambayo ni sugar, afu kuna sukari ambayo mimi sijui hapa maanisha nini. Maybe ni maana ile ile ambayo inafanana na Kilingala pamoja na Kiswahili, mzee. Weka comment chini, mzee, niambie sukari maana yake ni nini, au ni sukari ambayo unajua mimi ndio nimemaanisha. Hiyo utakomentisha sana. Viva the boy, find a second soldier. It's all about Swahili reaction, flying amazing kabisa. Make sure to subscribe up chini kwenye red button, turn on notification kwenye alama kengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Ni follow Instagram, TikTok, Snapchat the Vanis Kaka. Ni AM number Viva the boy, find a second soldier. The boss pop, you know what I'm saying? La la la. Where? I'm out. Vanis Kaka.